karibu sasa. Poa sana customer. Una size yangu. Hii ni size yako customer. Ai kweli. Ile inakaa kubwa. Ai nguo si smart. Sweva. Bana, bana. Hii nguo inakaa. Sio at least ni ebu ya pink inakaa. Hii kwa aje. Iko sawa. Hata ni mrefu vizuri. Ah, hii ni kubwa, hii ni kubwa, hii ni kubwa. Kuiangalia na macho naona hii nguo ni kubwa. Hii si size yangu. Unaitaka kwaya? Unaitaka cha? Eh, mimi ni wa kanisa. Unaitaka kwaya? Na hii ni ya kwaya. Baba, ona venye inakaa oversize. Customer. Hii nguo. Hebu ba. Hii, oh yeah, mimi fa wacha basi nivae uone hii size. Ona si size. Sasa hii nguo inakaa aje hata kama. Sasa hii nguo ni hii nguo ni refu sana. Napendanga mean at least zenye zinafika hapa. Kanisa. Then ni kubwa sana huku. Unaona? Ni kubwa sana huku. Hapana, hii nguo iko sawa. Hapana. Hii nguo iko sawa. Hivyo ni pinye. Tuniangalia tu sana hapa color. I don't like this. This neck I don't like. Ona venye inakaa hapa. At least round neck. Round neck. Hauna round neck at least ndio inanifit. Sasa niambi unaenda kanisa na unaibaka kwa. Sikatai lakini. Mbele hii nguo iko sawa hapo mbele. Ona venye inakaa. Hapana, ni kwani na sili. Mia. Kipeni nguo. Enda na hiyo. Enda na hiyo tu. Hapana customer. Hiyo ndio hiyo. So nilipe. Hapana customer wewe. Sasa ni hivi una tunakoseana heshima sasa linaingia kwa mfuko. Ah, nilipe tu. Enda tu na hiyo. Ama utakaa sweta. Hizo hizo tunao ni kubwa sana. Napendanga nguo fitting, lazima ni fit vizuri. Sasa hii ni fitting. Mimi ni sana mdogo si kuvaa nguo. Basi bali nzuri. Sijaipenda tu. Ikala okay, hii ni color brown. At least black. Unajua black ina matingi na nguo mingi. Sasa ina karibia black, ina karibia black customer. Hey, karibia na hii ni kubwa. Ni kubwa kama ni moja. Wacha nitanunua kesho wapi? Enda tu na hii. Hapana. Hapana, kwa familia yenu unaweza nunulia. Si najua watoto wetu ni wadogo sana, ni miaka 4. Wapi wetu? Si kubwa tu customer. Nilipe hiyo moja. Hapana. Niambia customer tu. Hapana, labda nikupee 20. Juu sasa unaniforce nguo, umenipotezea masaa. Hiyo nguo kusema ukweli ni ya 20. Hivyo, hii nguo mimi sitavaa, umeniforce nibebe. Na nikienda nayo sina mtu akupelekea. Labda nikupea 20 tu. Nunua tu sasa. Nilipea 20 na unirudishie nguo. Aha. Ati nikupea tena nikurudishie nguo. Nirudishie. Hiyo ni kazi gani? Nirudishie tu. Hapana, mimi sitafanya hiyo biashara. Wewe kama unafanya hiyo biashara. Wewe kwenda huko hata una pesa. Hata una pesa kwenda huko. Enda, hata ununui.